Yes, nijibu tu very straight. Hakuna ubaya wowote kuoa mwanamke au mwanamke mwenye mtoto au mwenye watoto, wala hakuna ubaya wowote kuolewa na mwanaume mwenye watoto au mwenye mtoto. Ndiyo. Kwa sababu jamii nadhani kwamba kila mwanamke mwenye mtoto basi alikuwa labda na tabia mbaya au ni mtu ambaye alikuwa labda na tabia za ajabu. Lakini tuseme tu kweli kwamba sio kila mwanamke mwenye watoto alikuwa na tabia mbaya. Wengine wanakuwa na watoto labda waliachwa, labda wengine wamefiwa na waume, mume wake amefariki, mwingine labda alibakwa akapata mtoto, bahati mbaya. Sasa kama mtu alibakwa akapata mtoto, aende akaolewe na yule aliyembaka? Mwingine alipata tu, alikuwa labda kwenye michezo yake ambayo labda wakati ni wanafunzi, bahati mbaya akakutana na mtu na siku hiyo akapata mimba, lakini alikuwa hana malengo yoyote ya kuolewa na huyo mtu.